Apa kuna miradi karibu 46 35 siko sawasawa, inaendelea vizuri, zingine zimemalizika. Kuna zingine ambazo bado zinaendelea, ziko na challenges kidogo, na unajua focus yetu sana sana kama Regional Development Implementation Coordination Committee na CDICC, tuna focus more kwa zile projects ambazo ziko na challenges ili tukuamue, maana lengo la project kuhakikisha kwamba zimefanyika, zimemalizika kwa wakati ambao tunatakikana, na pia wananchi wanatumia. So leo tumeangalia Kericho interchange. Hiyo mradi ilikuwa na shida kidogo, contract ya kuwa terminated, na kuna contract mpya ambayo iko pale. So tumesema kwamba kazi ianze pale immediately imalizike, maana kwa sasa haja mobilize vizuri. So tumesema mobilize, maana kuna challenge ya pesa, kuna challenge ya weather, kuna challenge ya manpower. Mobilize very quickly kwa site kuhakikisha kwamba hiyo kazi imalizika. Ile mradi mwingine ambao tunaangalia ni ile ya university, Tabianga University. Kuna mradi pale wa library, na pia kuna mradi wa parking ambao pia tunatumia kama graduation square. Na pia tumekuwa na contract hapo nyuma sana, ame delay. But ile muda ambayo alikuwa ameomba ya 1 year, saa hizi imesonga, ametumia already 3 months. Ile muda ambayo imebaki, tutahakikisha kwamba amemaliza hiyo